I am there, Jimmy, the Carrera Gete. Carrera how? Aya, unamanisha kofia hapo, kofia ya ishi mawakijaluo. Makofi! Aya, ngao, wajio ngao. Nimebarikiwa leo. Simunipigia makofi, nimebarikiwa kabisa. Nimekuwa kiongozi. Kiongozi kabisa. Lakini hawa wazee hawajiniambia. Sasa hii mambo ya kiongozi hapa inasema naweza fanya nini? Okay. Hii vitu kivalishwa, unavalishwa, uwe tayari kwa vita ile yoyote iko mbele yako. Aha, hiyo ni moja. Uende ufanye vita, ushiwe na uoga. Kwa hivyo tuna imani hii vita iko mbele yako utaweza. Asante sana. Tumepatia wewe uwezo wote kwa baraka ya Mwenyezi Mungu. Amen. Very good. Haya. Kwanza nashukuru kwa sababu leo ni mwaliko. Hii si mkutano wangu. Hii ni mwaliko ya wazee. Walikuja Nairobi, wakanialika. Na vile mumepanga wazee, kwa sababu hata sijawasaidia na kitu kidogo, nyinyi mumepanga tu wenyewe. Kwanza asanteni sana, asanteni sana. Mumeniamkua vizuri, na mimi nashukuru hii maneno.